Sahi President Ruto anasema Hustlers Fund itakuwa loan na itakuwa na interest ya around 10%. Hii ni after kukampeni na kusema hiyo Hustlers Fund itakuwa bila interest. That's what was said during campaigns. Here is the evidence. So serikali ya Kenya kwanza, na nazungumza kwa niaba ya viongozi wenzangu hapa, tumesema watu wengi kama wewe, wamama mboga wengi kama wewe, na wafanya biashara wengine wengi wanaofanya biashara ndogo ndogo Kenya, wanaitwa micro and small enterprise, wale wa chini ambao siku, kwa sasa wanakopa pesa kwa riba ya juu sana. So tumesema tuta establish, serikali ya Kenya itatengeneza hazina maalum inayoitwa Hustler Fund. Na hiyo Hustler Fund tutaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 50. Na hiyo bilioni 50 tutawapatia wafanyabiashara kama wewe bila interest, without interest, bila hiyo interest ambayo umesema. Tunaelewana? Ai, hapo hatuelewani. Hatuelewani kabisa. You said zero interest. Sahi unatuambia 10% interest. Which is which?